Kwa majina naitwa Professor Eda Chande Woga, ni mkuu wa chuo cha elimu ya biashara. This time CBE tumekuja kivingine katika kuboresha mitaala yetu na kufundisha kwa vitendo. Tunaenda kufanya mdahalo wetu wa pili tarehe 3 April 2024, ambako tutakuwepo na Mr. Maharage Chande ambaye ni Postal Master General kutoka Tanzania Postal Corporation. Yeye ataenda kushare uzoefu wake katika kuchangia mabadiliko na ukuaji wa taasisi zetu katika kuangalia majukumu yanayohitajika kwa watumishi wetu, lakini pia masoko na mauzo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuja kusikiliza pale makumbusho, ukumbi wa makumbusho kuanzia saa 5 mpaka saa 7, lakini wale watakao shindwa tutakuwepo pia online kupitia kwenye mitandao yetu yote, website na mitandao ya kijamii, ili tuweze kusikiliza huyu mbobezi kiongozi wetu mahiri sana anavyoenda kushare na sisi uzoefu wake katika kuleta mabadiliko kwenye taasisi zetu. Na huu mdahalo ni wa pili, lakini tulianza mdahalo wa kwanza pale Januari 30, ambapo tulikuwepo pia na kijana mwingine ambaye ni kiongozi mzuri, anafanya vizuri sana kwenye sekta binafsi, naye alikuwa ni managing director wa Coca-Cola Kwanza, ambaye ni Mr. Ungu Sulei. Na yeye alienda kushare habari kuhusiana na uongozi, masoko, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo alipitia katika kuhakikisha kwamba Coca-Cola Kwanza inafanikiwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na hizi midahalo imekuwa inasaidia sana kwa wanafunzi wetu kwanza kuweza kupata maarifa na ujuzi ambao hawasingeweza kuupata kwenye mitaala yetu, lakini wanaenda kuipata kupitia kwa viongozi ambao ni wabobezi, wanafanya vizuri sana kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini tumeona midahalo inasaidia wanafunzi wetu kuwa makini kwenye kufikiria au kupata zile critical thinking skills, lakini imekuwa inasaidia kuibua vipaji na kuibua fursa na bunifu mbalimbali ambazo wanafunzi wetu wanazipata pale wanapohudhuria midahalo, kwa sababu kunakuwa na fursa ya wao kuweza kuuliza maswali, lakini kujibiwa na kueleza. Watu wa viongozi wetu wamekuwa wanaweza kueleza changamoto mbalimbali walizopitia, lakini wafanyaje ili waweze kufanikiwa. Lakini imekuwa inasaidia wanafunzi wetu kwamba na wao wakiweza kwenda kwenye sekta binafsi na umma, waweze kujua ni changamoto zipi ili waweze kuzikwapa ili waweze kwenda kufanikiwa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi wetu watakuwepo, lakini pia umma wa Tanzania, yeyote yule mwenye nafasi tunamkaribisha aje physically au aje online. Hivyo nawakaribisha sana tarehe 3 April 2024, tuje tumsikilize kiongozi wetu mahiri anayefanya vizuri sana ambaye ni Postal Master General Mr. Maharage Chande, ambaye atakuja kushare na sisi majukumu ya watu, uzoefu wa wateja na mauzo katika kuchangia mabadiliko na ukuaji wa mashirika. Karibuni sana.